Eh bwana, sisi tunataka kutumekuja hapa kuongana na serikali bwana. Hatuwezi kuwa tunamvua sasa hivi mvua imebomoa manyumba zetu. El Nino sasa hii imebomoa kile kitu zenye vitu zenye tumebaki na hizo ni hizi. Ni hizi tu pekee. Tuna sufuria moja. Lakini tujaokoa poda. Poda, tunataka poda serikali, tunataka unga. Serikali sisi hatulibe ya fuel, sisi tunalia bei ya unga. Bei ya unga. Hata kama ni unga ya miogo, mtusaidie. Sasa maji tunabebwa na maji na hatujasiba. Mimi nasomea serikali. Sasa serikali sasa kama hizi tusaidia bwana na wewe unacheka nini? Wewe unacheka nini? Sasa wewe unacheka nini? Wewe kwani huko bwana? Hata nyama mko wote uende wapi? Serikali tunaenda sadia nyama lori na hatuna simu. Mtutafute sisi pia tulifika kura. Sisi tutahama. Sisi pia mama tutumie ndege tukuje tutoe hapa serikali. Hatuwezi kuwa tunateseka. Sisi hatujaomba kitu kingine. Tunaomba tu unga hata kama ni ya miogo mlete tukule. Hatuwezi lala njana tulifika kura. Na pia maji inatubeba. Sasa hii tumeswim 600 kilomita mpaka hapa. Hatujui tunaenda kulala wapi. Hata nimekuwa unhealthy. Ati serikali makacheta. Serikali utusaidie. Sasa hii hapa juzi unaona maji vile meganda hapa maji mosquito inatosana na kuku. Hadi mlituambia ati sijibu. Kura nayo. Popoto mapu na sisi ndio tunafinywa hapo bottom. Kura nayo sincerely speaking atakuwapigia lakini tunataka tu unga. Mimi mtupatia unga hapo. Sasa unacheka nini wewe? Unacheka nini? Sasa nini? Serikali sisi hatutaki neti. Sura inakaa sura inakaa. Eti mtu anasema eti sisi tunaletewa neti na maji. Ah mimi. Unatuletea maji na mvua inanyesha. Tuletea neti na dawa ya malaria. Mimi niko hapa bwana. Sisi tunadawa ya malaria. Bwana acha tuongee na serikali tuletee ugali bwana. Ingilia hapo na ungezaliwa na hiyo sura kama mamangu angekubali unyonyo. Sura inakaa ya pili. Wewe wewe ulinyeshewa nywele ikatoka kwa kichwa. Na tunaenda hatuna simu. Tunaenda serikali tunaenda na hatuna simu. Serikali mtutafute. Tutafute sasa hii ingekuwa. Usipo tutafuta. Sasa hii ingekuwa sendo ya 94 million mungetupata. Mungetu tukonja mwezi mkatupata. Mimi najua niko important. Naweza nikacommit suicide serikali. Tunakufa njana kuna wengine sasa hii wako na 17 billion. Muangalie hapo. Tafute ama utuwatafute. Ututafute ama utuwatafute. Sisi tumehama serikali. Na tuwabembelezi. Tuende mvua iko karibu kukaa. Mvua inakuja. Mvua. Tumehama mtukujie. Mvua.